habari. Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Kennedy Ng'ondi amejitetea dhidi ya madai ya kumlazimisha mwakilishi wadi wa kike wa dini ya Kiislamu Fatuma Abdi Wahid Abi kuweza kumwamkua kwa kumshika mkono kinyume na imani ya dini yake, akisema video ambayo imesambaa mtandaoni imeleweka kimakosa. Baadhi ya viongozi wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Peter Imwatok na kiongozi wa wachache Anthony Kiragu wanasema kitendo hicho kilitokea mwaka mmoja na miezi minane iliyopita, na hivyo kusambazwa saa hivi ni kutaka kuleta mgawanyiko katika bunge la kaunti hiyo. I want to reach out to the family of Mzee Bey and her daughter Honorable Fatuma, who is one of my devoted member of the assembly. I wish to state that the event of my surprise birthday party organized by Honorable Women Leaders back in November 2022 was blown out of context, and that the occurrence of the eventful day was never meant to disparage anyone. I have a lot of respect for women and Muslim leaders, Muslim faith-based, and all other religious setup. It is evident that this is an edited video. I wish they would have shown the joy that was there when we were all celebrating, including all the ladies in the assembly, when we were celebrating the election and the eventual birthday of the speaker and the majority leader. We went to Honorable Speaker and we addressed it. He immediately apologized and withdrew it. And we don't understand why this issue has to come on after 1 year, 8 months later. Regardless, whatever the difference they have with the Honorable Speaker, we don't want to interfere as a Muslim ladies. But Honorable Speaker acknowledged and accepted and apologized immediately on the same day the incident happened. Na baadhi ya wabunge sasa wanataka ufunguzi wa jengo jipya.